Leo karibu kama kawaida, karibu tena katika channel yetu ya T4BSK. Channel inakufundisha mambo mbalimbali, hususan mambo platform mbalimbali. Ikiwa kwamba wewe una ndo mara ya kwanza kutembelea platform hii, hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu ili unaendelea kupata maujanja mbalimbali. Kwa siku ya leo nataka nikufundishe kuhusu ununuzi wa bidhaa mtandaoni. Ni mara nyingi sana nimekufundisha namna ya kununua bidhaa katika platform za Alibaba na Amazon, eBay na platform zingine. Lakini leo nataka nikufundishe namna gani ya kununua bidhaa katika platform ya tanzua.com. Kwanza kabisa naomba nikueleze tanzua.com ni nini. Tanzua.com ni platform ambayo inakusaidia wewe kununua bidhaa kutoka mataifa yote kwa watu ambao ni wa Tanzania, watu ambao ni wa Kenya, watu ambao ni wa Kenya, wa Tanzania, wa Kongomani, wa Burundi na wa Rwanda wanaoishi nje ya nchi. Kwa hiyo hii platform inakusaidia kukutanisha wewe na Watanzania walioko walioko China ambao unaweza ukafanya nao biashara katika platform hii, unaweza kununua online. Kwa hiyo inakuwa kama vile mbadala ya Amazon Alibaba. Kwa hiyo unahitaji sana kutumia Alibaba unapotumia hii tanzua.com. Kwa hiyo unaweza kununua bidhaa ukiwa hapo Tanzania, ukaagiza bidhaa kutoka Tanzania kutoka China mpaka Tanzania kwa urahisi kabisa, ukiwa unawasiliana na Mtanzania mwenzako. Kwa hiyo platform ni maalum kwa ajili ya Watanzania au watu wa East Africa wanaoishi nje ya nchi kuuza bidhaa kutoka katika nchi husika. Kwa mfano kama uko Takei na unaweza kuwa unauza bidhaa kupitia hii platform, na wewe ambao uko Tanzania ukanunua bidhaa kupitia hii tanzua.com. Kwa mfano kama hivi, unaweza ukaandika tanzua.com na ukakuja sehemu ambayo unakuta kama kuna worldwide product, unaweza ukaklik hapa. Kwa mfano ukaklik bidhaa, kwa hiyo unaweza ukaangalia kama bidhaa inatoka kwa Tanzua Express. Tanzua Express ni kufanya kidogo, ni huduma inapatikana ndani ya tanzua.com ambayo inakupa urahisi wewe kununua bidhaa kutoka mataifa yote. Hawa ukiwa kwamba wewe unataka kuagiza bidhaa kutoka China, Marekani, Uturuki, basi Tanzua Express wanaweza wakakufanyia kazi hiyo kwa urahisi sana. Unaweza ukawatafuta katika namba yao 0752268788. Narudia tena, ili kuagiza bidhaa kutoka mataifa ya nje kupitia tanzua.com, unaweza ukaja kwa wao Tanzua Express. Tanzua Express wanakusaidia kununua bidhaa kutoka Takei, Uturuki, India na sehemu zingine. Kitu walichokifanya hawa Tanzua Express ni kwamba wana watu wao, au wana watu masupplier ambao wako katika nchi husika. Mfano wewe unataka bidhaa kutoka China, kwa hiyo wenyewe wana watu wao katika miji ya China ambao ukiweka oda yako wanaenda kukuchukulia katika bei ya kiwandani. Kwa hiyo wanapendekeza hawa Tanzua Express ikiwa unataka kununua bidhaa. Unaweza ukapigia namba hizo, aidha ukaja kwenye tanzua.com ukaja ukatafuta na bidhaa ambayo unataka na ukawapelekea. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho iko rahisi wewe kununua kwenye Tanzua Express. Hao wanapatikana Kinondoni, Mwananyamala, wanakutolea huduma hii ukiwa popote kabisa. Unaweza ukaja kwenye tanzua.com na ukaanza kuangalia bidhaa ya kununua. So hicho ni kitu cha kwanza ambacho ningetaka ukifahamu kuhusu tanzua.com. Wote na tanzua.com ikiwemo na ikiwa ndani ya Tanzua Express, ikiwa ndani ya tanzua.com, huwa wanatoa bei ya kiwandani. Kwa hiyo wewe unanunua bidhaa kwa bei ya kiwandani. Unahitaji mfano kama vile kiwandani unauza dola moja. Kwa hiyo hata Tanzua Express bidhaa zinazopatikana ni sawa na bei zile zile za kiwandani. Kwa hiyo inakurahisishia wewe kununua bidhaa kwa bei ile ile bila tofauti. So uzuri wake ni nini Tanzua Express? Tanzua Express ni kwamba ni watu ambao wana mawakala katika nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo kila bidhaa unayotaka katika kutoka nchi tofauti tofauti wanakusaidia kununua kwa urahisi na kusafirishia wewe mpaka Tanzania. Kwa hiyo wewe unalipia bidhaa, alafu ila usafiri unalipia mzigo wako ukifika. Kwa hiyo napendekeza ikiwa kwamba unahitaji kununua bidhaa online, ingia tanzua.com au unaweza kaandika tanzua.com mkwaju express. Hii ni huduma ambayo inapatikana ndani ya, ni huduma inayotolewa na tanzua.com.
ili kusaidia watu kununua bidhaa kwa bei ya kiwandani. Kwa hiyo hiyo ni kidogo ambao hicho ni kidogo ambacho nilikuwa nataka nikufundishe kwa siku ya leo kuhusu Tanzua.